mimi nataka tujuane. Mm-hmm. Tell me about yourself. Niambie tu kitu kiasi kuhusu juju nikujue. Okay, nothing else other than that. I'm a teacher. You are a I'm teacher. I'm staying in Kawangware. Nothing much. So like vitu ufanya for fun nini nini? Kuna kitu ufanya for fun hivi? Yeah, like comedy. Comedy. Mm-hmm. So ufanya comedy for fun. So unaweza nichekesha? Eh, unataka nikuchekeshe? Eh, mimi nataka unichekeshe, buni chekeshe. Okay, hiyo itakuja baadaye. Hiyo itakuja baadaye. Eh. Ni sawa. Mm. So mimi currently niko Thika. But wana station na brother wangu Parklands. So mimi ni mse napenda sana kwa fun. Mimi napenda tu kufurahi. Napenda tu kujibamba. Mimi ni mse naenda ngama party nini nini, mona. Alafu by the way mimi mina si nimekuambia napenda ku have fun. Mm-hmm. So unaona kana nimeboeka naweza chukua mabeshte zangu tukaenda kwa streets, tuka prank watu na tuka shoot bado na tuka post. Unataka kuona pranks zangu by the way? Naweza. Unaweza nipata YouTube at kid mash kid ya mtoto na mash tu hivyo. Si ni wase tunapenda ku have fun mbaya sana. Kitu yote na fun, usituache, si tuko hapo tunapenda kujibamba. Saa mimi acha nikuulize kwanza. Mimi nimesema so much about myself. Saa nini imekuleta perfect match leo? So mimi nimekuja huku kutafuta guy mwenye anaweza nipenda. Mtu anaweza kupenda? Aku understanding. Akupenda aje. Anielewe vile niko. Mm. Anipende like you don't know love. Anipende vile niko. Mm. Anielewe. Aku understanding yani. Akupenda akuelewe. Then. Mm. Nataka kukuuliza. Hebu niulize. Unapenda demu anakaje? Nice question. So mimi napenda demu amebeba. Demu amebeba huku nyuma na huku mbele. Azi nikimshika tu, nikimshika nasikia tu vizuri, nasikia tu niko heaven. Nikimhug na mshika huko nyuma, umeona? Like nisikia tu vizuri. Alafu hadi naweza tumia haga yake ka pilo. Like ako tu na haga, mimi nataka tu demu ako na haga. Si like nitasikia vizuri nikuwa na demu amebeba. Okay, mimi nikuulize. Hebu niulize. Umesema una stay na? Mimi brother wangu ya. So tukipendana, unajua kuna ile tukipendana, unaweza taka your support and like are you hustling or you are just like that waiting for your brother? Ah, mimi ni mse nimejipanga by the way. Siwezi kosa kujipanga mimi. So unaona mimi niko na mabiz mbili, umeona? Niko na kama iko biz, umeona? In short ni unaweza ni support as in mali inaweza shindwa, unaweza ni support. Haya naweza kusupport. Oh. Mimi mse naweza kusupport. Mm. Hivyo alafu by the way mimi nakuanga romantic by the way. Mm. Usinione hivi mimi nakuanga romantic. Hiyo ni action. Naweza kuflata saa hii. So ni kuflate. Hii inakuja baadaye. Mimi nataka kuflate, hebu nipatie chance, acha kuwa hivyo. Hii itakuja baadaye. Sawa, ni sawa. It's me and you. Sawa. Mm. Mm. Alafu bedha sijakwambia unaona mimi. Mimi naweza kurapia usikie vizuri saa hii. Mimi naweza mi urap by the way. Ni kurapia usikie vizuri. Naweza rap kidogo. Mm. Sawa, acha. Yenye unaona inaweza niingia nisikie like niko na mtu mahali. So, sawa, acha nikurapia usikie vizuri. So one si naweza tu kuita babe si ndo? Mm-hmm. Sawa, so, 1 2 3 go. Baby, you do say the things what you do me, you driving me crazy. That was a hell of a day. I was screaming and calling you baby. You gave me the keys to a lock and I'm trapped and nobody can save me baby. I wish I could have you forever, you know. I love you my baby, I love you. Hey baby, give me all of you, square you gotta school me. Baby, give me all of you, cause I come in like Helen Tsunami. Hey, baby, call me your daddy. And I can call you my mommy. Hey, baby, you special. Wanna change your name to Angel? Lovely, I call you the love of my life. Happily stay by your side. No, I can tell by your eyes, I can tell by your heart that you go be my love. And I just wanna kiss you and keep you for good. Hey, and enough. Take you back to my hood. Yeah. So, me rap, by the way. Pia bado ukitaka kuona rap zangu. Bado unaweza nipata YouTube tu hapa at Kidmash. Yeah. Uniangalie. So tuseme. Yeah. Mimi na wewe sasa tumeenda date like out mahali. Tumeenda out. Unaweza prefer ni vaje? Like unapenda demu anakaje anavaje?
tukienda out sometimes. See, you dress like somebody who's reasonable. I am saying a reason. Aji. Like kuna yenye wana reasoning. Eh, kuna za dress ka reason. Kuna msee huwa ana dress ni kama mtu wa reason umeona. Aji, yani so unaona ukikua demo wangu like mtu kaa na reason like unatembea na msee hadi msee ana feel like uni demo wa mtu, umeona? Mhm. So inafaa ujikave, umeona? Ujikave body ukae mtu wa church hivi, umeona? Eh, like una kaka demo wa mtu si so, kapo kwa flani una address. Kama hali. Mhm. Okay, we will drink what? As in unatumia nini? Mimi mkunywa maji, kunywa juice, mimi kunywa beer sometime. So you are not born again. Oh. Sasa si hiyo ni for fun, si una have fun, unajua you only live once, brother. Okay, mimi naishi mara moja. Sali mwenyewe. Mhm. Yaani anajua future yani. Future. Ile ya tunaweza patana na wewe like uniambie ah babe nataka tufanye 1 2 3 unaona juu sasa unajua ikifika ni sold na kulewa mimi naona ni kama hakuna future like sasa utakuwa una spend do mingi kulewa na umesahau uko na mimi na tunafaa kufanya vitu unaona miaka pia inaenda so sijui kama unaweza acha ama atuwezi endanisha so unaona ni aje si nimekuambia mimi nimejipanga unajua hii maisha tunaishi mara moja. So of course mtu anafaa have fun, you get. Alafu ikikuja to the serious part of life, pia uko serious na life. As in sasa you can drink na you manage. Yeah, si ndio? Yeah, you can. See, that is part of fun. Alafu huko nyingine ni different. You can still manage. Yes. Okay, for me. Alafu by the way, sijakwambia dem nataka. Mimi sijakwambia. Mimi by the way, nilinyonga na mkono ya left ikaisha nguvu. Nikanyonga na ya right ikaisha nguvu. Nguvu tu yenye nimebaki nayo ni kuja perfect match na kutafuta dem mwenye anaweza kuwa akinipea nikitaka. Alafu unaona kama vile umesemweni mwalimu before uende shule. So unajua unaenda kupanishu kwa watu. Mimi nakupanishu vizuri, mimi nakupiga viboko alafu unaenda shule. Yaani kupanishu naenda kufunza. Sasa si unajua watoto wa korofi inafaa Na lazima urekebishe. Ndio hiyo sasa. Unaona unapata point yangu. Hivyo sasa mimi nataka tu mtu ananipea nikitaka. Nataka kupewa, nipewe na nipewe.